Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na somo letu la semina, leo ikiwa ni siku yetu ya pili ya semina ya neno la Mungu. Tulianza siku ya jana. Unaweza kuchukua nafasi hii kumkaribisha mwenzako na mwingine, tuingie moja kwa moja kwenye maombi. Somo letu lina kichwa kinachosema mbinu za kuombea nafasi yako ili uone maono Mungu anayotaka uyaone na uyafikie kwenye hiyo nafasi. Mbinu za kuombea nafasi yako ili uone maono Mungu anataka uyaone na uyafikie kwenye hiyo nafasi. Jana tulianza kipengele cha kwanza, si kila maono unayaona kila mtu anaweza yaona. Si kila maono unayaona kila mtu anaweza yaona. Si kila maono unayaona kila mtu anaweza yaona. Yamkini upo kwenye hiyo nafasi, kuna vitu naviona vikubwa na unatamani uvifanye. Tambua kwamba sio kila mtu anaweza kuviona hivyo vitu, ingawa walipita kwenye nafasi. Kuna sentensi chache nataka tuza kuandika. Sentensi ya kwanza, si kila unachokiona kila mtu anaweza kukiona. Hiyo ya kwanza. Ya pili, kuna namna Mungu anaweza kufanya ukaona wengine wasione, ingawa walipita kwenye nafasi hiyo hiyo. Kuna namna Mungu anaweza kufanya ukaona wengine wasione, ingawa walipita kwenye nafasi hiyo hiyo. Sentensi nyingine ya kuandika, kuna maono kwenye nafasi ya uongozi unaweza ukayaona, wengine walishindwa kuyaona, ingawa nao pia walipita kwenye nafasi hiyo hiyo ya uongozi. Hiyo nafasi uliopo, yamkini kuna ambao walipita kwenye nafasi hiyo hiyo, lakini hawakuona maono kama unayaona saa hii. Kwa hiyo kama umeweza kuyaona, unamhitaji na Mungu akusaidie uendelee mbele za Mungu, akusaidie uweze kuyafikia hayo maono. Napozungumzia habari ya maono, Roho Mtakatifu ananishuhudia hichi kitu ni mfano kuhusu habari ya maono. Unapoteuliwa kwenye nafasi, haukai pale kwenye kile kiti kwa muda alafu baada hapo uondoke. Unakaa pale, wana expect waliokuweka, kuna vitu uko navyo. Kwa hiyo kupitia ile nafasi unaweza kuviona, kusaidia wengine. Ndio maana. Kwa hiyo somo ni vizuri sana, ni nzuri sana kwa mtu ambaye ni kiongozi, ana nyadhifa fulani kwenye nafasi fulani, zinaweza kumsaidia. Kwa hiyo nafasi uliopo, kuna vitu ambavyo unatakiwa uvione. Sasa kitu kimoja hapo ni uone Mungu anayotaka uyaone, ndio wanaweza kusaidia watu wengine. Tulianza siku ya jana kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 15 mpaka 16. Tukatafakari habari ya ndugu anaitwa Elisha na mtumishi wa Elisha. Walikopo wote wako chumba kimoja, lakini namna alivyokuwa Elisha anaona vilikopo ni tofauti na namna ambavyo mtumishi wake alikuwa anaona, ingawa wote walikuwa eneo moja. Kwa hiyo mnaweza mkampo kwenye ofisi moja, wewe kuna fursa unaziona, mshahara ni ule ule, mnafanya kazi eneo moja, yamkini pia mnakaa sehemu moja, lakini namna ambavyo mnaona ni tofauti. Kwa hiyo sasa sentence na jambo jingine tutakwenda kutafakari huko mbeleni, labda ni siku ya kesho au Mungu atakapotupa neema wakati mwingine. Yale unayaona unamhitaji Mungu, ambao ndo kwenye kiini chetu, mbinu za kuombea. Kuna mbinu nyingi za kuombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Leo nataka tuanze na kitabu kile cha Kutoka sura ya 14. Kutoka sura ya 14, tuanzie ule mstari wa 12. Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri,
maana ya afadhali kuwatumikia Wamisri kuliko kufa jangwani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Israeli walianza kuona kama vile kushindwa. Walikuwa wakiona mbele yao na bahari ya Shamu. Hawakuwa wanamuona Mungu anayewavusha kwenye bahari ya Shamu, bali walikuwa wanamuona Mungu aliyewatelekeza kwenye bahari ya Shamu. Wana wa Israeli walipofika kwenye bahari ya Shamu, walikuwa wanamuona Mungu aliyewaacha kwenye bahari ya Shamu. Hawamuoni Mungu anayewavusha kwenye bahari ya Shamu. Maandiko yanasema hivi, mstari wa 13, Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkaone ukuu wa Bwana atakaofanyia leo, kwa maana hawa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Musa anawaambia watu hivi, si kama bahari ya Shamu imeondoka. No, bahari ya Shamu iko pale pale, lakini anamjua na anajua nguvu za Mungu anemtumikia. Kwa maana nyingine ni kwamba Musa, ingawa alikuwa anajua kabisa bahari ya Shamu ipo, lakini najua ukuu wa Mungu tuliye naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini nawe upo katika nyakati fulani unapitia, upo katika kipindi fulani unapitia, hicho kipindi kikawa ni kigumu kwako, wengine wakawa hawakielewi. Lakini nataka nikwambie siku ya leo, katika hicho kipindi kigumu unachopitia, unamhitaji mwambie Mungu, natamani nikuone Mungu unanivusha katikati ya kipindi kigumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 14, Bwana atapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Musa anawaambia watu, Bwana atapigana ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Kwa hiyo mbinu ya kwanza ya kuombea, ya kusaidia kuombea nafasi yako ni ombea kiu. Ombea kiu yako. Ombea kiu yako ya kumtumikia Mungu iongezeke. Pale unapoona kuna gumu mbele yako, andika tu hivyo, ombea kiu yako ya kumtumikia Mungu iongezeke pale unapoona magumu yako mbele zako. Haleluya. Nataka uone kuna kitu cha kusaidia sana hapo. Ombea kiu yako ya kumtumikia Mungu iongezeke pale unapoona magumu mbele yako. Wanasema kivipi? Angalia utofauti wa Musa na wana wa Israeli. Wana wa Israeli walipoona bahari ya Shamu waliishia kunung'unika. Musa alipoona bahari ya Shamu, jambo la kwanza aliwapa ujasiri wana wa Israeli. Jambo la pili alikwenda kuomba. Kwa hiyo Musa aligundua kwamba ingawa tunaona bahari ya Shamu iko mbele yetu, aliona pamoja na kwamba kuna ugumu kubwa mbele yetu, cha kwanza tukamwombe huyu Mungu. Mungu aliyekutoa Misri akakuahidi kwamba anakupeleka nchi ya ahadi, haina maana kwamba njia utakazopita zitakupo zimenyoka, ila ana maana kwamba utakapokutana njia tofauti na ile ambayo amekuahidi, ukamuulize na Mungu. Kwa hiyo ombea kiu yako ya kumtumikia Mungu iongezeke unapoona ugumu au magumu yako mbele yako. Ukiona bahari ya Shamu iko mbele yako, nenda kwanza mbele za Mungu, mwambie Mungu, niko hapa mbele yangu saa hii naona bahari ya Shamu, lakini uliniahidi mpango wako ni kunitoa Misri, si kuniacha bahari ya Shamu unipeleke nchi ya ahadi, si kuniacha jangwani bali unipeleke nchi ya ahadi. Mbona saa hii sasa ninaona bahari ya Shamu? Haleluya. Watu wengi tumekuwa tukiona bahari ya Shamu ni kwa sababu hatujaombea kiu ya kumtumikia Mungu iongezeke tunapokutana na magumu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Pointi ya kwanza hiyo. Mbinu ya kwanza, ombea kiu yako ya kumtumikia Mungu iongezeke unapokutana na magumu mbele yako. Ukimwomba kiu yako ya kumtumikia Mungu iongezeke, maana yake Mungu atakupa njia za kufanya, atakufunua vitu vikubwa, atakusaidia. Atakwambia ni kweli, unaomba mwanao amefeli, ni kweli. Unaomba kuna hali ugumu fulani unapitia, ni kweli, lakini ipo solution. Palipo na swali pana jibu. Ni kwa sababu haujaona jibu ndio maana unaona swali limekuwa ni gumu. Umeelewa? Ngoja nirudie tena. Nasema hivi, popote penye swali jua pana jibu. Ni kwamba haujajua jibu ndio maana unaona swali limekuwa gumu, lakini ukilijua jibu hautaona swali kuwa ni gumu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Glory to God, glory to God.